Unaniua wewe. Eh, mambo gani haya bwana? Unaniua wewe. Eh. Kwani hiyo jogazi? Kwani wewe uwezi maliza hata 1 minute hujamaliza na sasa hivi ushaswe. 1 minute gani? Na unaona venye nimepiga performance? Performance gani umefanya? Wewe usinifurute huko tena. Performance gani umefanya? Usinifurute huko. Hebu kaa kwa kitanda. Hata 1 minute hujamaliza na wewe ushaamuka ati una sweat. Hapana mimi. Kama ugali unakula kwa hii nyuma hata kucheza game ya uwezi. Mimi huwezi tumia vyombo zangu za mwili vibaya. Hiyo ni robbery with the violent. No, hapana. Na kukanisha. Kwani wewe hata hujapiga match. Ndio tumeanza. Tumeanza. Utaridhika. Mimi bado nimesaa watoto. Kwa maana bora nimesahau. Wewe ni muua ati kwa sababu mimi nikufurahisha wewe. Wewe uone venye uko na na ukaniita yale unataka kunifanya nini? Mimi sijatoseleka. Mimi I'm not certain. Alipokala pok chipo mate. Elebio. Climax mimi sijafika climax. Climax ni wewe. Twende upande climax iko kwa stage. Mimi sija. Wewe niambia mambo ya climax vitu gani? Kitanda. Wewe ni mwake kisiga. Si mimi nasikia na waluyah wanachezanga game vizuri. Waluyah utoka tofauti. Kuna waluyah chiwawa. Mimi ni chiwawa. Nafanya mambo yangu venye nataka. Uwezi ni huwa kwa sababu na wajaluo nifanya romantic. Mimi kuja hapa utumalize. Hakuna kitu tunamaliza. Utakuwa unakula kwa hii nyumba. Hakuna kitu tunamaliza. Mimi chama nataka pare. Hakuna kitu. Acha kuniongelesha mimi kijalo. Acha sana hapa family nimepiga picha nimepiga picha kwa wewe unafanya utiga. Hata second 20 seconds na wewe mshaka wako. Haina shida. Kama unataka nini ende bwana bale kuku mfana mwe kuku mba ende kuku mimi hutaniletea mchezo na nimeleta yani ngani kata mana 1 minute kama ngani ukinyatiko hata 1 minute haezi maliza 1 minute na mtu anakula ugali saa 3 na ni mluya na nasitia hey I swear, I will never date a Muluya. I swear to the gods of my ancestors. Bikono, chineke mo, tufyakwa. Never, not me again. Over my dead body. Ati kukumba. No.